wote ambao wamemiliki sehemu za hizo mashamba wamewekeza mali yao nyingi kwa kutosha bila kufahamu hatari ambazo singewapata kama sasa. Wawe na mazungumzo ile property wameweka kama hizo makorofa kabla hazijaangushwa, wawe na mustakabali wa kukubaliana. Kama mtu aliwekesha 30 million kwa korofa kama hiyo, badala ya kuangusha na tutajenga, tuagree huyo mtu arudishiwa half money. Na hizo nyumba zipewe maaskari ya prison waendelee kuitumia, badala ya kutamage the whole property ambayo imekuwa.